wateja wetu wazuri, hapa ni Furaha Hardware, Kibaha maili 1. Tunajihusisha na vifaa vya ujenzi na bidhaa zetu ni bora zenye viwango vya kimataifa, hususan kwenye upande wa finishing. Kwa mawasiliano, namba zetu za simu ni hizo zinazopita hapo chini. Karibuni sana wateja wetu. Mahakama ni katika wajibu wetu kama wadau wake, na mahakama imetusupport kwa kiasi kikubwa. Mimi wanapenda kama jambo ni zuri ninalisema, hata dunia nzima ikinitukana nafsi yangu inakuwa na amani, kwa sababu ukweli unajipigania wenyewe, hauhitaji kura. Mheshimiwa Jaji Mkuu, ulizungumza moja ya hoja yako kama ya 19 hivi. Alizungumza kwamba sisi ni watumishi wa watu katika sekta ya haki. Hata siku moja nilimwambia mtu kwamba for 10 years sikuwahi kusikia bold statement kuliko aliitoa Jaji Mkuu juzi. Mimi Mheshimiwa Jaji Mkuu, kama ninalo la kukusifia nitakusifia ukiwa hai, siku ukifa nitanyamaza, kwa sababu mambo yako na Mungu. Kwa hiyo as long mimi mtu akiwa hai nitasema, kwa sababu tuna wajibu wa kutiana moyo jambo linavyokuwa vema. Kumekuwa na hii, watu wanafikiri kwamba TLS is an activist or a political biased. Mimi siku zote nimekuwa nikisema section 4. Nia yangu ni kutoa hiyo dhana, na nimegonga kwa unyenyekevu nafasi zote, ofisi nyingi sana za serikali, nikiwa na kusudi moja, kwenda kujitambulisha ili watu watuelewe kusudi letu ni nini. Nikiri leo ndo nimekumbuka kichwani, nitakukuru sikuwahi kuandika barua, sikuwahi kufika, lakini tumefika karibu ofisi zote na tumezungumza na wametuelewa TLS, na tumekuwa na mashirikiano mazuri katika kufanya kazi zetu na huduma zetu za kisheria. Tumefika Wizara ya Katiba. Nadhani kati ya mtu aliyetupa msaada mkubwa kwa mwaka huu ni Wizara ya Sheria na Katiba. Financially, yani sio kama nazungumza msaada labda wa hadisi. A very lucrative amount of investment kwenye digital platform yetu, kwenye usafiri na kwenye mashirikiano ya legal aid. Tumeshirikiana kwa ukubwa sana na wizara. Yote hii inakuonyesha kwamba mawakili, na nimelizungumza hili wazi mara kwamba we are not a terroristic group. We are not here to terrorize anybody. Sisi kazi yetu, wakati prosecutor anatamani mtu afungwe, sisi tunajaribu, we are just a pleader, kubembeleza hakimu na jaji, usifunge mtu huyu, yawezekana sio mhalifu. That is only our humble duty, and that is why we are going to court. Na pale mahakamani kunakuwa na askari ambao wapo siku zote, wanajua kabisa utaratibu. Hata utaona wanamuelekeza mtu mgeni ambaye hajafika, unataka kwenda nini? Nenda chemba namba fulani, gorofa namba fulani. Huku usiende. Wewe zima simu, usiingie na simu eneo hili. Usiite mtoto huyu mtoto haruhusiwi mahakamani. Unamkuta yule askari yuko very professional but is not doing, anafanya service pale. Tunachojaribu sisi kuwaambia wenzetu wa polisi, na kidogo saizi nimeona pale Kisutu na Mahakama Kuu saizi magereza, ni ile kuonyesha hali ya militarization ya court proceedings kule ndani. Unaona mtu anamwangalia jaji hivi, kajificha, katoboa ni macho tu kwenye sweta, amekaa, huyu anapita, huyu anarudi, yani kana kwamba there is something. Lakini kumbe kuna namna ambavyo tunaweza tukahandle. Siku zote mimi nimependa kuambia watu mahakamani, mahakama ni tukufu. Sisemi ule utukufu wa Mungu, ni ule utukufu katika ile hali ya utekelezaji wa majukumu yake. Kwa hiyo wadau wote sisi tunatakiwa kuulinda, kwa sababu pale ndio sehemu ambayo aliye mkubwa na aliye mdogo anatakiwa kujisikia yuko secured. Lakini mazingira yanayojitokeza, kwa mfano wakili akikosea, mchukue, mshtaki kwa mujibu wa utaratibu, mripoti kwa mujibu wa utaratibu. Sio vinafanyika vitendo ambavyo mtu ukiangalia mtu anasema this guy is civilized. Nchi kweli hapa ni court premises au ni wapi? Kwa hiyo kazi ya TLS sisi tunachojitahidi ni kuleta dhana nzuri ya uwajibikaji wa pamoja. Na lingine ambalo sisi sasa, kwa sababu
mwenzangu amezungumza mengi, nilijaribu kutoa tu mifano michache ambayo mingine mheshimiwa jaji ionyeshe kwamba sio kweli kwamba tu mara zote watu wanakuwa provoke. Yaani kutakuta mwingine labda mtu anakuchukia tu jinsi ulivyo, kwa sababu sisi tuna corporate lawyer. They are good speaking. They have an art of speaking, and they speak like a judge, like someone with tuko sisi huku ambao sio public litigant, tuko criminal lawyer. Hata sauti yangu tu inakukera. Yaani hata kama sijakuaddress, just listening to me you feel bored. But I'm not a bad person against you. So nisiadhibiwe kwa yale majukumu kwa mtu anavyonipasivu. Anione tu kwamba ni namna ya kutenda katika kazi. Sasa changamoto kubwa inayokuja, nini kifanyike? Moja ya jambo ambalo tulikuwa tukiomba na liangaliwe, ni vema mahakama ione utaratibu wa kuwa na askari wa kutosha. Hizo kwa kusikiana na polisi, lakini mahakama ambayo imewatrain kuweza kuangalia una handle hivi, jambo hili likitokea linakuwa handled hivi, jambo hili likitokea linakuwa handled namna hii, ili mtu aweze kutofautisha namna ya kufanya arraignment na namna ya kushughulika na professional misconduct inayotokea mahakamani. Kwa sababu sisi ukifanya arraignment kwenye professional misconduct, kwa kweli itakuwa tunachanganya vitu, sehemu moja vitu visivyokuwa sawa. Lingine ambalo mimi niliona ni swala zima la namna tunavyoshirikiana. Nimetoa mfano, sisi tumefaidika sana na uwepo na mahusiano yetu kati ya sisi na mahakama, sisi na Wizara ya Sheria na Katiba, sisi na ofisi ya Solicitor General, sisi na ofisi ya mwanasheria. Na hili swala la kufuta kesi imekaa muda mrefu, imekaa miaka mitatu. Baada ya miaka mitatu mtu anafuta, anamkamata mtu, hapo inaanza upya. Lakini wote mtaona hata katika maelezo aliyotoa jaji mkuu ameonyesha kwamba actions zimechukuliwa. Those are the positive, kwa sababu we engage. Na tumeengage mpaka na rais vile vile. Tumefika tukamsalimia rais, tukazungumza, akatupokea, akatuelewa. Kote huku ni kuonyesha kwamba sisi we are not here as an affront to the state. Tuko hapo kwa ajili ya utawala wa sheria. Tuko huku kwa sababu ni lazima waweko huku, kwa sababu tutahitaji mawakili, wakati upande mwingine tutahitaji waendesha mashtaka. Kwa hiyo tunapokuwa huku ni kwa sababu ya ule utaratibu tu wa kisheria, lakini sio kwamba ni kwa sababu ni wa acts. Ni kwa sababu kwamba lazima mgawanyiko wa madaraka uwe hivi. Kwa hiyo siku zote nasema hatuhitaji kinga. Mimi sisemi, mimi ni mpinzani sana wa immunity. Hatusemi eti wakili awe na kinga. Sheria zipo, wala hatuhitaji sheria mpya. Sheria inahusu contempt of court, siipo. Kwa kama mtu amefanya contemptuous act, kuna taratibu zinazoongoza pale ndani. Wakili wajibu wake nini? Kuna taratibu zinazoonyesha. Kuna professional misconduct, taratibu tayari zimo mle ndani. Ndicho tunachosema kwamba zifanyiwe kazi ili kuondoa hali ya mawakili kuonekana kuwa kama appendix kwenye mfumo wa utoaji haki. Sometimes we feel like an appendix, kwamba sometimes somebody can remove. Hello wateja wetu wazuri, hapa ni Furaha Hardware, Kibaha maili moja. Tunajihusisha na vifaa vya ujenzi na bidhaa zetu ni bora zenye viwango vya kimataifa, hususan kwenye upande wa finishing. Kwa mawasiliano, namba zetu za simu ni hizo zinazopita hapo chini. Karibuni sana wateja wetu.